Kama vile unaona hapo kwa screen, Danson Mgatana amemuonya kinara wa Dr. Simi Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa. Kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba I would invite Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa to stop being crybabies. They are both lawyers. If you have a court order, go to court, file to be enjoined. Make your argument in court. Stop being crybabies. Going to the media and you being lawyers speaks as if you do not understand things. Huyo ni Danson ambaye amemwambia kinara wa Dr. Steven Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa, ambao unafahamu kwamba wamekuwa wakizungumza sana baada ya mahakama ya High Court kuweza kusimamisha ile NADCO report, haya yale mazungumzo ya bipartisan ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya serikali ya Kenya Kwanza pamoja na upinzani, ambayo sasa hivi imesimamishwa na High Court mpaka siku ambayo